Unaona jinsi tulivyo na mazao mazuri msimu huu. Naona juhudi zako zinaonekana Na zinalipa pia eti. Mwanangu, unaota moja kukuona. Mimi. Kwa hiyo kwa sababu kashaota maziwa ndio lazima aende kuolewa na mvuvi, si ndio? Yule ni mkulima kama sisi. Unatia aibu. Mtoto bado mdogo na isitoshe bado yuko shule. Anafaa kabisa kwa mke. Basi. Unataka nini nani? Sijui. Mimi najua unachotaka. Mzako bwana, mimi nimekwama bwana. Nahitaji pesa kweli. Suluhu bwana ni ng'ombe. Na tukiendelea kusubiri binti yako atanawili. Yaani shamba langu mkuu nikwambie lina mabunzi manene. Lakini nadhani si nilimwona mkeo pale. Tena ingekuwa vizuri sana utakapokuja pale asiwepo. Yaani mimi nifanye kazi za shamba kila siku za mwezi, alafu mwisho wa siku wewe ndio ukubaliane bei na kupanga matumizi ya pesa, si ndio? Kumbuka nimelipa mahari kwa baba yako. Hili swala lina utata, lakini labda siku moja utaelewa. Kama nimeshindwa kuelewa mpaka sasa, na naomba kwa Mungu nisije kulielewa ili kamwe. Nafikiria tuondoke wote mjini. Nina mjomba wangu kwa anaweza kutusaidia. Siwezi kutelekeza familia yangu wapi. Hata wao walishakutelekeza muda mrefu na Uthubutu wangu unaujua vizuri baba Neema. Kila siku naweka chakula mezani na kuhudumia hao watoto. Wewe ndio kila kitu kwangu. Ila nyinyi ni sawasawa na mfumo. Mimi sio mtumwa wako. Kwa taarifa yako, mimi sio mtumwa wako, umenielewa? Sitaki uje kuishi maisha kama unajua unaelewa na kisha nini. Kwa hiyo inakubidi upambane.